Kwenye tatu mwezi wa ine nimeshangaa sana. Nikitoka kwangu lesesia, nikiteremka kwa shambani, nikaona kedi mahali njiani hivi. Na kwa sababu manakaa njiani. Alikuwa wapi hapa njiani wapi? Pale uwanjani pale. Uwanja uitwaje? Hata siyo naitwa ni kule soko imehamishwa hapo hapo. Nikaona kwa sababu katikati yao nimeona keli, wacha nipitie hapo nijue keli anaendesa nini. Kufika hapo hivi nikakuta makaratasi manaaji. Nikiinama hivi nikiamka hivi kadi ikaja ya askari. Manaja hivi askari. Makaja makanishika kule na kule. Tukakusanyika mahali pamoja. Na mimi nikashindwa, nimeshikiwa mimi mwenyewe na nishati. Hiyo ni kitu kinanishangaza kwa kwanza mimi. Wewe ulikuwa unapita tu? Ninapita. Si ati ni mahali nimeenda, ninapita nikitoka kwangu nyumbani nikiteremka. Nikienda shambani. Hiyo ni kitu kinanishangaza akili yangu. Huko unajua kinafanyia kabisa hapo. Hata sijajua tumeshikwa badala ya kujua. Hata sijajua tumeshikiwa nini. Kwa sababu tujaambiwa hiyo makaratasi ni hivi na hivi. Hata tu mimi siambiwa chochote. Baada ya kushuka mkapeleka? Tukapeleka kwa polisi. Ndio maana mkapeleka. Tukapeleka kwa polisi. Nilitoka nyumbani. Nyumbani wapi? Huko Mzunguni. Mzunguni. Nikapita soko ya juu. Soko ya juu wapi? Kule hivi huko hivi. Sasa nikateremka. Kaja nikapita hapa uwanja wa ndege hapo. Nikija hapa Masaki tulikuwa tunakuja hospitali hapa Masaki pamoja. Ukaenda hospitalini? Lakini nilikuwa nimeenda nikakosa dawa. Tulipoambiwa kuna mahali watu wanaenda Masaki hapa. Hata ikadi ndio tulikuwa tunaenda kana tunachoma na tunakalia vitu tunanyoa vyote huku tunachoma. Sasa mimi kufika hapo nilimwona Kedi nikipita kwa mbali. Kwa namfahamu nikapitia hapo. Kabla tu nikifika hivi niliona gari ya polisi inatokea hapa bila watu kwenye kagorofa kako pale hivi kutoka kwa Mandala kwenye mashine. Nikaona tu imetokea. Kufika watu wakashikwa. Kule kushikwa wanaume ndio walijaza kwenye gari. Na sisi tukabaki tunasukumwa nyuma wanawake watatu. Mimi na yule mama na yule mwingine tukiwa na askari sita nyuma yetu. Tukapelekwa tukifika hapa polisi ya zamani hii. Hapo ndio gari ilikatupokea. Tukapelekwa polisi. Nielezea mbona mnashikwa? Huko polisi. Tumeambiwa tu tulikuwa tunakosekana na mnyama ukiwa na ugonjwa kwa mwana. Na Kedi mwenyewe, mlikokuwa pale ulipomwona Kedi, alikuelezea nini kinafanyika kama tahamko na mko na nafasi ya kuongea? Mimi nilifika tu hivi nikimsalimia hivi nikaona gari imetokea hapa nikasimama kwa. Hata hatujapeana mkono tunga tu nikumfanyia hivi. Kona gari imetokea hapa maskari wakanyakakanyaka chini wakasukuma na huko kwenye gari. Na sisi tukasimamiwa hapa. Tukaambiwa tungoje ama tukawaambia sasa tungoje nini? Tukawaambia twendeni na mguu mtakutana na gari. Tukaanza na mguu. Ndio tutojizi polisi ya zamani hapa hivi. Amleti ikafika tukiingia tunaenda kutuliwa polisi. Mimi nilikuwa napita kuja sana. Kutoka wapi? Kutoka nyumbani. Nyumbani hapo. Mimi naishi California. Nikapata ajali kina kile hapo uwanjani. Ukapitia wapi? Ukapitia hapo uwanja wa Simba huo. Kufika pale kina kile hapo. Ndugu ngaona gari imetokea. Sasa nikuta hapo hiyo area ambayo kina kila anakuwa. Sasa ikabidi tiaro yamaka anishikia. Ulikuwa nama kwa nawe? Alikuwa siko nao. Kuna wajua vile siku kipita hapo ulikuwa unajua? Mtu namjua ni Kedi peke yake. Yes. Sipo. Kilicho walichokuwa anashika nayo ilikuwa anajua anashika nini? Alikuwa sijui. Semwa leo nikaenda Riata. Rasha ukaenda? Nikaenda Riata. Riata. Asa kwa nafika pale wanja ya Simba pale. Basi nikaona watu wengine pale nikasema. Kwa na? Nikaona watu wengine pale. Sima nyeji masokine pale karibu.
Wasema hapa hivi tuna tetezi kwa sababu ya kutokutibiwa. Sasa pia mimi nilikuwa na mgonjwa hapo mkasa kama ulipitia. Maana nilikuwa na mtu wangu mgonjwa nilikuwa nimepeleka pale kliniki hapo Kokeneo. Nikampeleka private. Kabini nitoe shilingi 3000 sababu kliniki tifikia. Na pia atakayenipa kutoza mtu kwa sababu jambo hili. Sasa nikasema acha nijiunge pia niangalie nijitetee. Basi kabla hapo alikuwa na mjawakili. Alikuwa na mjawakili. Basi kidogo kuhusu ndaka sasa ni uzuri karibu na ndaka kwenda polisi patokezea. Tutaongea pole pole kidogo. Sasa hapo baada ya kutokezea pale ndio na kwenda polisi mtokezea tu kama kwenda polisi. Kile hata huko hapo alikuwa anapita tu kwenda. Alikuwa anapita tu kwenda. Na walipokuja polisi nini kilifanyika hapo? Basi wenyewe tu walisema tu kwa nini mna mangamanga hapa hivi basi wana wale wakikota tu watu wana kutokea ndani. Wakasema nini? Basi ndio tuna mangamanga tu kidogo tu tunaona wale polisi wanaingia. Basi mbona kali ni ndani ya gari? Tukapakia tukapeleka polisi. Ulipana ya gari au ulipana na ile gari? Wewe utangulizo sisi tukaribua nyuma. Kwa hiyo nyinyi mtembea mkienda mkienda station na kuchukua baadaye. Endelea kuongea. Hii siku tulikuwa tunaandika mambango hapo saa tatu hivi kuelezea mambo ya afya ya mwili kutoka hapo kwetu. Wakati tunaanza kuandika mambango ndio maskari walitokea mahali pale wakatushika pale. Ilikuwa na rafiki mmoja wangu pale, nilikuwa naandika na yeye, alafu na Kelly alikuwa kando na kina Kansa. Ulikuwa na nani na nani? Ilikuwa na Marabu. Jalake? Marabu. Jalake ni nini? Jalake ni Alex. Mohamed Ali. Tulienda polisi kule, tukafungua kule polisi, tukashinda hapo, tukafungua saa ya majioni. Mlikuwa mjenda na chochote? Hakuna silaha tulibeba, hakuna kitu tulikuwa nacho, nilikuwa na kama mama peke yake. Hayo masaa ya saa tatu, tulishikwa hapo uwanjani kwa simu. Tulikuwa tunaandika mabango. Nilikuwa katika ofisi husika. Nani kama mbona mkama katika mabango? Kwa sababu ya afya ya hospitali ya Tabora ilikuwa imekosa huduma na tulikuwa tunapata shida zaidi ya huduma ya afya ya hapa Tabora. Na aliyeelekeza majina mabango ilikuwa nani? Bwana Kila Dua. Kamjuaje kweli? Namjua kama mtetezi wa haki za binadamu. Hiyo siku mlipokuwa mwandika mabango nini nini kilifanyika? Kabla tumalize kuandika mabango, tulikeli na maafisa kutoka kituo cha Tabora waliwasili hapo kiwanjani haraka. Tulikuwa watu wanne tu, watu wawili tulikuwa tunaandika, nadhani Kila Dua hapa anapigia simu upande ule na ule mwingine ofisa mmoja alikuwa upande ule mwingine. Hivi Gwamba. Gwamba. Jina lake ni
Tulipokuwa tunaandika mabango, wale maafisa wametushika pale tukiwa watu wa nne, na wale walikuwa wakipita barabarani pia walishikwa katika ile harakati ya kutushika. Wale walikuwa barabarani tumeenda na wao pamoja na wao station. Walipowashika kulikuwa na mlipinga kushika au mlishika? Hatukuwa na sababu ya kupingana na maafisa, tuliandama na wao mpaka police station.